Kuna msemo wa mtaani unasema kwamba chips haziliwi kwa kijiko. Chips zinaliwa kwa uma. Na ndio hizi hapa jamani. Kwa Kiswahili sanifu zinaitwa vibanzi. Sawa? Lakini kwa lugha ya Kiingereza, lugha ya kunja kunja ulimi zinaitwa french fries. Hazitu chips. Chips ni jina tu lilokuja juzi juzi, ndio? I say mimi naitwa Hassan Omar na hapa ni Hassleyangu, jasho langu tuko pande za Kibra, ayani 42 behind the camera kama kawaida ni Lagat Mtumbana, Innocent Matara, my producer numero uno. Number 1. Niaje mzee? Salama. You fresh? Mzima? Niko mzima. I say chips ulisikia wapi kwa mfano chips? Chips. Vya chips ni viazi. Lakini sasa chips. Maana niliposema french fries ulikubaliana na mimi kusema kwamba zinaitwa french fries, ndio? Yes. So hii kwamba watu wanaziita chips inakuudhi wewe? Ainiudhi manake hii ndugu ya taifa, simu waite chips manake. Chips ni lugha ya taifa? Unajua sikiza. Unajua ikiiva viazi ndio chips. Ni beach, sasa ikiiva ndio chips. Lakini kwa lugha nyingine haitu chips. Inaitwa french fries. Yes. I see. Yeah. Safi sana. Mimi naitwa Hassan Omar, unaitwa nani? Naitwa Sam. Sam. Yes. Sam nani? Maluki. Sam Maluki. Yes. Hapa mtaani unakufahamu kama nani? Kama Sam. Sam tu? Yeah. Sam Machipo, Sam Chipo. Yeah. Okay, safi. Sam Zungu pia nasikia unaitwa Sam Zungu pia. Hivi unadhani kwa nini unakuita Sam Zungu bro? Nafikiri vile rangi yako. Si mimi rangi yangu nafanya. Safi sana ndugu yangu. Sasa Sam, hii biashara ya kuuza chipo umefanya kwa miaka mingapi sasa hivi? Miaka 9 hivi. Safi. Yes. Miaka 9 nyuma ukianza sasa, si ndio? Mm-hmm. Unaweza kuikompare vipi biashara ikianza na sasa hivi? Biashara ikoje sasa hivi? Okay, ukianza ilikuwa chini. Ilianza na pesa kidogo sana. Lakini tuka panda zaidi. Kwa kipea ile mbrali tu dogo. Okay. So labda ni kukatishia hapo. Umeniambia kwamba ulianza na pesa kidogo, si ndio? Hii kidogo yako ilikuwa ni pesa ngapi? Ulianza na pesa ngapi? 2000. 2000, 2K. Asa hii 2000, ilikuwa umepata vipi? Ilikuwa umeichanga, uliomba mtu, ilikuwa ni mkopo, ilikuwa aje? Nilifanya kama mjengo kidogo hivi. Kwa hivyo ulifanya mjengo? Yes. Mzungu alifanya mjengo mzee. Simiti kwa mgongo bwana, nikapatiwa pesa. Yes. I see. Yeah. Ile ule mjengo ulifanya kwa muda gani bro? Yo mjengo nilifanya miezi 8 hivi. Miezi 8. Yeah. I see. Na ni kitu gani ambacho ilikuwa unachukia na ile kazi ya mjengo? Ni kitu gani ambacho unachukia? Sikuchukia maana yake, kama ningechukia singepata pesa. So ilibidi ning'ang'ane maana kupepa simiti. Ile shangarawe kupepa, so ilibidi sasa nijikase tu. Okay. Yeah. Kwa hivyo katika ile miezi 6, si ndio? Miezi 6 ndio kachanga ile 2000. Yeah. Okay. So mara ya kwanza ulifungulia wapi biashara? Ilikuwa ni nyumbani kwako tu pale nje ukafungulia ama ilikuwa ni kibilikwaje? Mara kwanza ilikuwa nilianza ushago. Na mbona ushago ni wapi? Kitui. Kitui. So Kitui ukawa unauzia mta, ukawa unauzia market nyumbani, ilikwaje? Ilikuwa tu kwa barabara hivi. Okay. Barabara hivyo. Okay. So nikaona biashara ya chipsi nafanya vizuri. Ni maana. Yeah, so ni maana sana vile Nairobi. Kwa Nairobi sana ndio nika. So Nairobi umekuja mwaka gani? Nairobi nimekaa Nairobi. Sasa after time za kidero zile 2015 2014 hizo. Ya 2011. Yeah. So tumetoka Kitui sasa tumekuja Nairobi, si ndio? Mm-hmm. So kule Kitui ulikuja na ulitoka na ile mentality same kwamba unakuja kufungua biashara ya chips ama ulikuwa sasa unataka ku venture into other businesses? Okay, nikitoka Kitui hiyo chipo ilikuwa ni majiriwa, so kuja Kitui kuja Nairobi sasa ndio nikafanya kazi ya mjengo ndio sasa nipate pesa ya kuweka biashara yangu. Yes. Okay. Yeah. Kwa hivyo ulipokuwa Kitui ulikuwa umeajiriwa. Yeah. Okay, safi. So ulipokuja Nairobi ukafanya mjengo hapa na pale ndio zile 2000 zikaja. Yeah. Okay, na ukafungulia wapi mara kwanza Kibra ama ilikuwa ni mtaa gani? Kangware. Kawangware. Yeah. I see. Kangware ukafanya kwa miaka mingapi? Kangware nilifanya kawa ni hivi. Biashara ya chipo bado. Chipo wewe. Yeah. Okay, sasa. Na biashara ilikuwaje? Okay. Kangware ilikuwa sawa, lakini sasa nikaona Kibra iko sawa kuliko Kangware. Kibra. Unajua mtu kabla afanye maamuzi huwa ashafanya research yake. Ashaenda sehemu akapakagua, akaona kwamba let's say kuna
barabara kama hapa inapita, kuna watoto wa shule hapa wanapita. So ulipokuwa unatoka Kawangaro unakuja unakuja Kibra, ni vitu gani ambavyo uliangalia kusema acha nitoke Kawangware nije Kibra? Okay, Kibra nilipenda manake niliona watu ni wengi, wateja ni wengi. Nikazunguka hivi nikaona watu wanapenda, watu wa shule ni wengi, watoto ni wengi hivi mtaani. Kama kuna mtoto amekuja hapo kutaka nataka chips. Sasa nikaona Kibra iko na business kuliko Kawangware. Okay. Safi. Lakini kuja Kibra. Usiache mbachao kwa msala upitao, isile Kawangware pia imekulisha, si ndio? Eh, ilisha. Hata kama si Kawangware singekuja Kibra. Ungekuja Kibra, si ndio? Okay. Safi. So ukitoka Kawangware ulikuwa umejiestablish kinamna gani? Ulikuwa tayari uko na mahali kama hapa ama ilikuwa ni mahali nje? Ilikuwaje Kawangware? Mtu wa kwanza alikuwa hapa, alikuwa ameweka butchery. Tunaona hii nafanya alikuwa ameweka butchery. Sasa yeye akaenda zake, sasa kuja kutuuzia. Kwa hivyo kumaanisha biashara ilikuwa inaingiza pesa nzuri sana mpaka ukanua mahali pazuri kama hapa, si ndio? So ulipokuwa Kawangware ulikuwa unaingiza kama pesa ngapi hivi kwa siku tuseme? Kwa siku nilikuwa naingiza tuseme 1500. Na ulikuwa peke yako au ulikuwa na mwenzako? Nilikuwa na mwenzangu. Na ule mwenzako ndio uko naye mpaka sasa hivi hapa ama? Okay, mko ngapi? Hapa hivi. Tuko wawili. Wawili. Na nyinyi ndio mlitoka Kitui pamoja ama mlikuja mkapatana Nairobi? Mimi nilikuja kivyangu, sasa yeye nikabata Nairobi. Okay. So nikampa kazi. Okay. Yeah. Okay. Sawa. Unadhani kuna umuhimu wa kufanya biashara mkiwa wawili ama watatu, ama unadhani tu ni vizuri mtu afanye biashara kivyake toa mmoja peke yake? Peke yako uwezi. Mhm. Itabidi mkiwa wawili watatu. Mhm. Yeah, manake kama weekdays. Kazi siko chini, lakini siko weekend. Kazi zinakuwa nyingi. Zinakuwa nyingi. Okay. So hata by the way tunatafuta mtu mwingine wa tatu. Yeah. Aisee, kazi zinakuwa nyingi hivyo mpaka mnatafuta mtu wa tatu. Sasa kabla tupate huyu mtu wa tatu, sawa? Ni kitu gani ambacho unaangalia kwa mtu ndio unampatia kazi wewe kama Sam? Okay, unajua kama mtu anasema ni mpishi, lazima kwanza aseme anajua kupika nini na nini, manake hapa tunapika chips, sausage, samosa, smokey. Okay. So lazima mtu ajieleze kama anajua kupika. Na kama hajui, nafunza yeye. Okay. Yeah. Safi sana. Yeah. I say, mambo vipi mzee? Uko sawa? Uko sawa. Safi sana, I say. Naona umekuja katikati ya interview inaendelea, lakini ni vizuri, haina shida. Ni kitu gani ambacho unapenda na hizi chips za hapa? Hizi chips hapa zinakuwa zimeiva vizuri. Mwingine zijaiva kabisa? Zingine zinakuwa zimeexpire. Ni za hapa ziko chonjo. Miaka mingapi sasa umekuwa ukija katika hii hii hoteli? Miaka tatu sasa. Asante sana mzee kwa wakati wako. Endelea kuchukua chips. Unachukua za ngapi? Za 50. Za kutosha hizo? Si ndio? Siuniongeze. Za 100, si ndio? Sema asante. Asante sana. Safi. Okay. Sam, kama alivyosema, anasema kwamba chipo za hapa hazija expire. Hiyo ndio siri yenu? Yes, maana hapa chipo. Chipo chipo za kulala tu sisi. Chipo fresh. Okay. Kama sasa hivi stima zimepotea mzee. What happens? Biashara ina kata hivyo ama kuna generator? Jenta amna. Kusa. Aina noma. Barikiwa ndugu yangu. Nashukuru. Safi. Jenta amna. Soda subiri mpaka stima irudi. I see. Ndio sasa kazi endelee. So hizo ni baadhi ya challenges ambazo mnapitia, si ndio? Yeah. So like shida mingi hapa, stima inapotea sana. Stima ikipotea kazi amna. Wewe? Sasa amjai fikiria kutafuta alternative sama, na unajua ikienda kama hivyo hiyo ni loss kubwa sana jamani. Tuko na hiyo mafikiria lakini sasa bado tunatafuta hela kupatikana hiyo tunasanua. Okay. Bado. Okay. Yeah. Sasa ile kwa Kawangware kule uliifunga ama pia kuna mtu ambaye anaendeleza kule? Hiyo niliachia mtu hiyo. Ah, okay. Kwa hivyo sasa hizi ziko mbili ama siku tatu pia Kitui iko. Kitui pia imeajiriwa. Oh, kumeajiriwa. Sasa Kawangware iko. Tuko na hii hapa. Kuna ingine hapa mbele, tuko na mbombo. Hey, zoni ngapi? Nne? Haba, tuko na tatu. Kibra mkuna tatu? Yeah, tatu. Kawangware ya nne? Yeah. Sasa hizi zote hizi nne unazimanage vipi?
mimi kutoka nacha huyu mwanzangu naenda kuangalia. Okay. Yeah. Safi, so inabidi yani unaenda wewe mwenyewe yani una naenda kuangalia. Unapiga doria. Nasema najua nasema niangalie pia viazi imeingia gunia ngapi. Okay. Nichongwa ndo ngapi. Okay. Yeah. Okay. Lazima. Sawa sawa. Sasa kwa hii moja hapa Kibra inatengeneza kama pesa ngapi hivi? Hapa hii tuna kwa siku. Tuseme kama 10k. 10k. Yeah. So tukipiga hesabu ya haraka haraka 40. Zone 4, si ndio? Ya Kawangware, sa huku 3 zone 40. Mm-hmm. So ukishafanya mahesabu yako ya siku na ukisha unawalipa according to commission ama ni mwisho mwezi? Every day. Every day, eh? Yeah. Kwa hivyo every day unalipa pesa ngapi? 400. Safi. So ukishafanya mahesabu yako, ukishamlipa yule huku na huku na huku, unabaki na kama pesa ngapi? Tunasema unabaki kama 3k. 3k, eh? Yeah. Zile 40 inabaki inakuja paka 3k. Yeah, nikilipa viazi, mafuta. Expenses zote, Okay, yeah. Safi. Na unajipanga vipi ku make sure kwamba tuseme kama miaka mitano zaidi Sam bado yuko katika biashara, unajipanga vipi? Kila mtu jifikiria mema. So venye pesa itakuwa ndio sasa najipanga nijue nitafanya nini. Okay. Yeah. Okay. Yeah. Safi. Sam, ningependa utizame kamera na uambie watazamaji kwa nini waje katika hizi hoteli zako nne. Kwanza jina la hoteli linaitwaje? Hii ni 42 hotel. Yeah. Safi. Kwa nini waje katika hoteli yako? Naomba utizame kamera uambie. Waambie wanakutizama. Waniambie kwa nini umekuja. Mimi nataka nataka uwashawishi watu. Kwa nini? Unajua kuna vibanda vingi ambavyo wanauza chips, ndio? Mm-hmm. So hizi chips zenu ni ina utofauti gani na zile vibanda zingine za chips? Okay. Hapa kwetu customer anapenda sana. Manake chips yetu ni fresh. Okay. Tunapika vizuri na iva vizuri. Ni manake wanapenda hapa. Safi sana. Na kama mtu anataka deliveries, nambari ya simu ni gani? Basimu. Nambari ya hoteli. Ya hoteli. Yes. Uh-huh. Yeah, 45. Uh-huh. 71. Hebu anza tena 07. 45. 07, 45. 71. 71. 11. 11. 55. Safi. Nzuri sana Sam. Meshukuru sana Sam Machipo. Yeah. Sam Manjiva. Masose. Makuki masose. Amazing. Bro, kupoa? Kwa freshi? Mbona kama umekula smoky ya bu? Umeimeza rakaraka. Ilikuwa moto kaimeza tu rakaraka, bro. Anyway, Aise alianza akiwa katika mjengo Kitui, akatoka Kitui, akaja Nairobi. Nairobi akaenda pande za Kawangware. Kawangware akaja Kibra, akafungua zingine kama 3. Saizi ana 4. Aise, umefuata ujani yote? Umefuata ujani? Mwemu ni kwanza mtu kwangu. Mwavipi, mimi naitwa Hassan Omar, ni hapa ni Hassleyangu, jasho langu. Lagat. Murder! Tumemaliza. Meshukuru.